I am pigi makofi, pigi makofi, pigi makofi. Sawa. Next. Alafu class kumbuka, wimbo ambao unaimba hapa kumbuka ni mtiani. Huu ni mtiani. Make sure unaimba vizuri, alafu kama kuna style una dance. Na peana max ya wimbo na napeana max ya kudance pia. Si mnajua next year mnajoin junior secondary? Yes. Si mnajua mnajoin junior secondary? Yes. Aya next ni nani? Aya next. Vaito mwana inyanyo, mwana mavele, mwana indumbu, na umisa kupesimu, uiche kwe vindu. Mwalimu yo ndio wimbo ni nimeimba. Kijana, ngoja. Nataka tuende na wewe staff room. Hapana mwalimu, wewe ni wimbo nimekuwa na. Wewe nyamaza. Nataka tuende na wewe staff room uniambie ni vitu gani unaenda kupeana. Umesikia? Ndio mwalimu. Mwalimu yeye. Nyamaza. Class, sijawafunza hiyo tabia. Atakuja umpe vitu. Nataka tuende na wewe staff room uniambie ni vitu gani hizo unataka kwenda kupeana. Mwalimu ni wimbo tu, ni wimbo wewe. Wimbo gani? Nimewafunza hivyo. Yaani mimi nimesoma nikafanya degree yangu, alafu kuje uniambie kupei simu huwe vindu. Twende haraka sasa hivi. Twende ndo nakuja sawa? Yes. Jipange.